Karibuni kwa utabiri wa nyota wa Jumatatu, tarehe ni 17 mwezi ni wa 8 mwaka 2026. Jua lipo katika nyota ya Simba na mwezi upo katika nyota ya Nge. Nishati ya jua kuwa katika nyota ya Simba na mwezi kuwa katika nyota ya Nge inaleta nguvu ya kujiamini, mabadiliko ya ndani, kufichuka kwa mambo yaliyofichika, intuition yenye nguvu, kuweka mipaka na kuachilia mambo ambayo hayakutumikii tena. Jua katika nyota ya Simba linakupa ujasiri wa kusimamia maisha yako, huku mwezi katika nyota ya Nge ukikufanya uangalie kwa kina zaidi watu, mahusiano na mambo yanayotokea nyuma pazia. Kwa hiyo leo usikimbilie kuitikia kila jambo, angalia matendo kuliko maneno, sikiliza hisia zako lakini usipuuze mantiki na linda amani yako. Tutaenda moja kwa moja kwa utabiri wa nyota, kuanzia nyota ya kwanza ya Punda au Aries hadi ya mwisho ya Samaki au nyota ya Pisces. Tuanze na nyota ya kwanza, nyota ya Punda au Aries. Kuumwa na tumbo kunaweza kujitokeza, lakini pia kuna furaha baada ya kumaliza ugomvi katika mahusiano yako. Unaweza kufikia uamuzi wa kumpotezea mtu ambao ulikuwa katika uhusiano naye na kuendelea na maisha yako. Jumatatu, mtu wa karibu anaweza kusema jambo litakalo kushangaza. Instinct yako ya kwanza inaweza kuwa kujitetea au kujibu kwa hasira. Badala yake, vuta pumzi na fikiria kabla ya kujibu. Mwezi katika Nge unakusaidia kuona upande wa ndani wa mahusiano yako na kutambua kile ambacho hakikufai tena. Ujumbe wa Jumatatu ni kuwa usiruhusu ugomvi mdogo uwe sababu ya kupoteza amani yako. Nyota ya pili, nyota ya Ng'ombe au nyota ya Taurus. Njia zako zilizokuwa zimefungwa zinaanza kufunguka bila kutumia nguvu nyingi. Tarajia bahati kubwa ya pesa na fursa zinazoweza kukusaidia kusonga mbele. Hata hivyo, kuwa makini na mtu anayesema jambo moja lakini anatenda tofauti. Huenda kuna mtu amekuwa akikupa ahadi nzuri lakini matendo yake yanaonyesha ukweli mwingine. Mwezi katika nyota ya Nge unaimarisha intuition yako. Ikiwa ndani yako kuna sauti inayokuambia jambo fulani si sawa, usiipuuze. Ujumbe wa Jumatatu ni kuwa usisikilize maneno pekee, tazama pia matendo. Nyota ya tatu, nyota ya Mapacha au nyota ya Gemini. Usiwe na hofu kuhusu maisha yako. Baraka zinakuja na hali iliyokuwa inakurudisha nyuma inaanza kutatuliwa. Lakini jiulize, ni kitu gani kinachomaliza nguvu zako? Huenda ni uhusiano, tabia fulani au kujitoa kupita kiasi katika kazi. Mwezi katika Nge unakutaka uachilie kile ambacho hakikusaidii tena. Jua katika Simba linakupa ujasiri wa kufanya mabadiliko haya. Ujumbe wa Jumatatu, weka mipaka imara na usiogope kuondoa kinachokumaliza nguvu. Nyota ya Cancer au nyota ya Kaa. Baraka zilizokusudiwa katika maisha yako zitakufikia bila kutumia nguvu nyingi, na malengo yako ya kazi yanaonekana kuelekea katika kutimia. Hata hivyo, unaweza kuhisi maumivu ya kichwa au wasiwasi. Usikimbilie hitimisho unapokutana na jambo lisiloeleweka. Chukua muda, uliza maswali na tafuta ukweli kabla ya kuitikia. Wakati mwingine, hisia zinaweza kukufanya uone hali kwa namna tofauti na ilivyo. Ujumbe wa Jumatatu ni kuwa hisia zako ni muhimu, lakini zipeleke pamoja na mantiki na ushahidi. Nyota ya tano, nyota ya Simba au Leo. Changamoto unayopitia inaweza kuanza kutatuliwa ndani ya wiki 2 zijazo, na kuna uwezekano wa kupata kiasi kikubwa cha pesa. Jua likiwa katika nyota yako linakuongezea nguvu, kujiamini na hamu ya kuona maisha yako yakibadilika. Lakini mwezi katika Nge unakukumbusha kwamba si kila jambo linahitaji kuwekwa wazi kwa watu. Huenda umetumia muda mwingi ukiwa mbele ya watu. Leo ni vizuri kujiondoa kidogo, kupumzika na kulinda mambo yako binafsi.
Baadhi yenu mnaweza kuhisi homa. Ujumbe wa Jumatatu ni kuwa linda jina lako, amani yako na siri zako. Nyota ya 6, nyota ya Vago au nyota ya mashuke. Usiogope kuuliza maswali magumu. Hakuna tena husda itakayoweza kukurudisha nyuma katika mipango yako ya kazi. Kuna uwezekano kupata kile unachokitarajia, lakini Jumatatu mazungumzo yanaweza kufichua jambo lililokuwa limefichwa. Unaweza kuhisi kwamba kuna sehemu ya hadithi ambayo hujaambiwa. Uliza maswali ya kufuatilia na usikubali majibu ya juu juu. Intuition yako inaweza kukuonyesha mahali pa kuchunguza zaidi. Baadhi yenu mnaweza kuhisi maumivu ya kichwa. Ujumbe wa Jumatatu ni kuwa tafuta ukweli kabla ya kufanya uamuzi. Nyota ya 7, nyota ya Mizani au nyota ya Libra. Usiweke furaha yako mwisho kila mara. Mahusiano yako yanaweza kupitia mabadiliko makubwa, na baadhi yenu mnaweza kuamua kujitenga na mtu au marafiki ambao hawana msaada kwako. Wakati huo huo, kazi nzuri inaweza kuja na kuleta mabadiliko katika maisha yako. Baadhi yenu mnaweza pia kuhudhuria mkutano muhimu. Usitumie muda wote kuwafurahisha wengine huku ukisahau mahitaji yako. Unastahili mahusiano yenye usawa na watu wanaokurudishia kile unachowapa. Ujumbe wa Jumatatu ni kuwa jipe nafasi ya kwanza bila kujisikia mwenye hatia. Nyota ya 8, nyota ya Scorpio au nyota ya Nge. Linda nguvu zako. Umehangaika sana kutafuta maendeleo katika maisha yako bila mafanikio, lakini fursa inaanza kuja kwa ajili yako. Mwezi ukiwa katika nyota yako unaongeza nguvu ya hisia na intuition. Unaweza kuona mambo ambayo hapo awali hukuweza kuyaona. Mtu aliyekufanyia ubaya anaweza kufichuka na ukapata kuelewa kile kilichokuwa kinaendelea. Hata hivyo, usitumie nguvu zako kulipiza kisasi. Ujumbe wa Jumatatu ni kuwa tumia ukweli unaouona kujilinda na kusonga mbele, si kuanzisha migogoro. Nyota ya 9, nyota ya Sagittarius au nyota ya Mshale. Punguza mwendo. Ulihangaika sana kutafuta kazi bila mafanikio, lakini fursa inakuja. Pia kuna uwezekano wa kupokea pesa bila kutarajia. Mtu anayekufanyia ubaya anaweza kufichuka na utamjua hivi karibuni, lakini usitumie muda mwingi kumfikiria mtu huyo. Mwezi katika Nge unakutaka urudi ndani yako na kukabiliana na hisia ambazo umekuwa ukizikimbia. Jua katika Simba linakupa ujasiri wa kuendelea mbele. Ujumbe wa Jumatatu ni kuwa usikimbie hisia zako, zikubali, zijifunze na uendelee mbele. Nyota ya 10, nyota ya Mbuzi au Capricorn. Intuition yako inakuambia jambo, isikilize inakuambia nini. Kuanzisha urafiki na mtu mpya unaweza kufungua mlango wa bahati ya pesa, kazi au ndoa. Mtu mpya anaweza kuwa na nafasi muhimu katika maisha yako, lakini usikimbilie kumwamini. Mwezi katika Nge unakufanya uwe makini zaidi na tabia za watu. Chunguza matendo yako na mpe muda mtu ambaye unamshuku. Wakati mwingine watu huonyesha tabia zao za kweli kadri muda unavyopita. Ujumbe wa Jumatatu ni kuwa kubali watu wapya, lakini usikabidhi moyo na siri zako haraka. Nyota ya 11, nyota ya Aquarius au nyota ya Ndoo. Linda kazi yako na taarifa zako. Tarajia mabadiliko mazuri katika maisha yako. Kuna mtu mwenye nyota ya Punda anayetamani kuanzisha maisha na wewe, lakini mwezi katika Nge unaelekeza pia umakini kwenye kazi na sifa yako. Kuwa mwangalifu kuhusu mambo unaoshirikiana na wafanyikazi wenzako. Si kila mtu kazini unahitaji kujua mipango yako yote. Jiepushe na siasa za kazini na drama zisizo za lazima. Ujumbe wa Jumatatu ni kuwa linda jina lako, kazi yako na mipango yako. Nyota ya 12, nyota ya Samaki au nyota ya Pisces. Sikiliza intuition yako, lakini iunganishe na hekima. Baadhi ya mipango yako itatimia, lakini kuna mtu anayejaribu kuvuruga maisha yako. Usimruhusu mtu huyo akutoe kwenye mwelekeo wako. Kwa kuwa mwezi uko katika Nge,
Intuition yako inaweza kuwa kali kuliko kawaida. Unaweza kuhisi jambo kabla hujaliona wazi. Hata hivyo, usidhani kwamba kila hisia ni jibu kamili. Uliza, chunguza na ruhusu udadisi kuongoza. Jambo jipya unalojaribu linaweza kukufungulia mlango wa kipaji au shauku mpya. Ujumbe wa Jumatatu ni kuwa amini hisia zako, lakini tafuta pia ukweli. Huu ni utabiri wa Jumatatu tarehe 17 Agosti. Nishati kuu ya Jumatatu ni kuwa usikimbilie kuitikia, angalia matendo kuliko maneno, weka mipaka, linda amani na faragha yako, sikiliza intuition yako lakini usipuuze mantiki, achilia watu na mambo yanayokumaliza nguvu na usijipoteze mwenyewe ili kuwafurahisha wengine. Huu ni ujumbe wa jumla. Hivyo, sikiza nyota yako inasema nini. Chukua kilicho chako na uache kisicho chako. Pia, usisahau kusubscribe au kugusa kengele ili kila video mpya itakayotoka uwe wa kwanza kuiona. Pia, usisahau kulike, comment and share. Asanteni.